Sasa pia walipoambiwa semeni hitta pale mtakapoingia, haya ardhi ishafunguliwa, ingieni. Mkifika semeni hitta, yani talabuna ya rabbana an tahutta anna khatayana, ombi letu ewe mola wetu ni kufutiwa sisi makosa yetu. Semeni maneno hayo, fabaddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadili wale waliodhulumu miongoni mwao kauli nyingine ambayo sio walioambiwa. Fabaddala alladhina zalamu minhum, wakabadili wale waliodhulumu miongoni mwao qawlan, kauli nyingine, ghayra alladhi qila lahum, ambayo sio walioambiwa. Kazi yao kubadilisha maneno, sisi pia tubadilisha huko. Semeni hivi, kusema hivi. Kwa nini nikisema kuna ubaya? Hatuzungumzi swala ubaya na uzuri, lakini watakiwa useme hivi. Hatubadilishi maneno sisi, si kwenye swala, kwenye kila ibada tunataka tubadilishe maneno sisi. Yaambiwa hata hii pia haifai. Si kwamba hiyo haifai, twaambiwa tuseme hivi. Adhiya hizi ni tawqifiya. Mathalan, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipomaliza kuswali anasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, allahumma anta salam wa minka salam, wengine wangesema wa minka yarjiu salam. Umefundishwa na nani? Tabarakta hadha aljalali wal ikram, lakini kwa hiyo allahumma anta salam kuna watu wangeza maneno vipi hapo? Kwa wewe wapi? Kwa kama vile kuna nabii mtume fulani, alafu kuna mtume mwingine, huyo wa wahabi, huyu mtume wa watu hawa na huyu ni mtume. Mtume ni mmoja sallallahu alaihi wasallam, ameletwa kwetu na mafunzo yake ni yale yale, yabadiliki. Sasa angalia anaendelea baada ya hapo, haya na haya nayo watu shabadilisha, wameleta vitu vingine, si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu, lakini wanabadilisha. Kwa hiyo sheria haiangalii wabadilisha kwa nia njema au kwa nia nzuri, kwa nia mbaya. Watakiwa ubaki katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.